Thank you very much, Munaza Ketichini. Thank you. Viongozi wetu wanzangu wote, regional commissioner wetu, county commissioner, deputy county commissioners mulio hapa, assistant county commissioners, chiefs, assistant chiefs na elders, hamjambo. Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Nairobi hoye. Asante sana. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii niwakaribishe katika mkutano huu. Niliongea wiki iliyopita na viongozi wa ngao, waziri wenu pamoja na katibu wenu, na nikawauliza ya kwamba katika shughuli hii ya muhimu inayohusu mji wetu mkuu, capital city ya Kenya ya Nairobi, ningependa kuwa na mkutano wa faraga, mazungumzo pamoja na majadiliano pamoja na viongozi wa serikali. Na wakati tulipanga huu mkutano, walikuwa wameniambia ya kwamba pengine tufanye mpaka hapo kwa chief. Ndio nikawaambia hapana. Yule assistant chief ni wa muhimu. Na nikawaambia tena, kwani wale elders ni wangapi? Wakaniambia ni watu 600. Wakaniambia ni watu wengi, watu 600. Nikawaeleza mimi nimezoea kuongea na watu wengi. Hawa 600 ni wachache, wacha waguje tuongee pamoja. Kwa hivyo nimefurahi sana tupate mkutano huu wa muhimu na viongozi wa Nairobi all the way to the village. Kwa sababu mnajua sisi tunaamini mambo bottom up. Na haiwezi kuwa bottom up kama hakuna elder wa pale bottom. Kwa sababu pale chini kabisa kwa bottom sio rais na sio waziri na sio chief, ni elder. Ile village elder ndio yako pale. Kwanza mimi nataka niwaeleze ya kwamba provincial administration vile ilikuwa inaitwa zamani ama national government administration officers kwa sasa ni watu wa muhimu sana. Umetusaidia hasa katika mipango yetu ya serikali. Nakumbuka kwanza wakati tulikuwa tunasajili wakulima, tulikuwa tumeambiwa ni kazi ngumu sana, inahitaji pesa nyingi sana. Lakini wakati tulisema hii kazi ifanywe na ngao, chief na assistant chief na elders watusaidie kusajili wakulima wetu wa Kenya, kazi ambayo ingechukua mwaka mmoja ilichukua wiki mbili. Kazi ambayo ingetumia mabilioni ya pesa ilifanyika bila pesa. And that shows the solid efficiency and efficacy of ngao. Ninyi pia mumetusaidia katika kushughulika na mambo ya masomo ya watoto wa Kenya. Ninyi ndio mnatambua watoto katika vijiji, wale ambao wazazi wao hawajawapatia nafasi ya kwenda shule. Ninyi mmetusaidia hata wakati tunaendesha mambo ya basari, tukitaka kujua ni mzazi gani ama ni mtoto gani anafaa kupatiwa basari. Ninyi ndio mnaweza kutambua huyu mtoto ni bora kuliko huyu, huyu apate msaada kabla ya huyu. Wakati tunaendesha mambo yetu ya matibabu, mumepata ushirikiano mkubwa na community health promoters. Na hiyo ushirikiano mimi nataka niwaulize iendelee, ndio tuweze kusaidiana pia kushughulika na mambo ya afya pale kwenye kijiji. Kwa sababu tunaamini bottom up
ndio tukasema hatua yetu ya kwanza kusukuma mambo ya afya ni pale kuhakikisha ya kwamba afya inaanza kwa kijiji. That is why nilisema ya kwamba hawa community health volunteers zamani ambao walikuwa wanafanya kazi, hawajafanya training ya kutosha, hawatambuliki, hawajulikani. Ndio nikasema, nikaketi chini na county governments, nikawaambia hawa community health promoters hawa, volunteers, tunataka tuwabadilishie jina wawe promoters. Ndio tupate nafasi ya kuwapatia marupurupu kidogo. Leo community health promoters 1108 Kenya wanafanya kazi ya ajabu. Kama serikali tulitoa equipment na tukalipia karibu shilingi bilioni 5 hiyo equipment, so that kila community health promoter awe na vifaa ya kushughulikia afya ya wananchi wetu. Wanaweza kupima pressure, wanaweza kupima ugonjwa wa sukari, wanaweza kukuambia, kupatia maelezo, na tumewafanyia training. Ndio tuanze na afya ambayo ni ya kuzuia magonjwa kabla watu hawaja kuwa wagonjwa zaidi. And that is why we are changing the paradigm of the delivery of our health from being curative to being preventive. And that prevention is most effectively undertaken at the community level by citizens having requisite information on their health status, and they can manage diseases that would otherwise become fatal by having information ahead of time. And that is what our community health promoters are doing. And I want to congratulate village elders for being partners with our community health promoters to make sure that health is handled at every village. Mimi nataka niwaulize kama viongozi wa vijiji, pahali kuna pengo kwa hiyo mpango yetu ya community health promoters, mutupatie maelezo. Ndio tuzipe hizo pengo na tuhakikisha kwamba wananchi wote wanafikiwa na huduma ya community health promoters katika hii msukumo tuko naye ya kuhakikisha kwamba afya inafikia Wakenya wote. Mumetusaidia vile deputy amesema hapa kwa mambo ya kupigana na pombe haramu na mambo ya drugs and drug abuse na crime. Ninyi mnajua mambo ya madawa na pombe haramu ndio inatuletea hasara kubwa, ndio inafuga wahalifu wengi, na ndio inaleta madhara mengi kwa vijana wetu. Mimi nawauliza kila mmoja wenu, kijiji yako isiwe ni mahali ambapo pombe inauzwa, pombe inapikwa, mayadarati ndio inauzwa, mambo yale mengine maovu ya mambo ya drug abuse inaendelea. Be vigilant. Na vile mama Wanjiru wamesema hapa, wazazi waelezwe. Ikizidi, chief aelezwe. Ikipita hapo, tulete polisi. Ili tuhakikisha kwamba vijiji yetu iko salama. There cannot be a Kenya without us, all of us, making sure that we take care of our neighborhoods in every part of the country. Mimi nataka pia niwashukuru kwa ushirikiano wenu. Nimesikia, kwa sababu wakati nilikuja hapa nikasema ningetaka kusikia kwa masikio yangu mwenyewe hawa viongozi maoni yao ni gani, ama issues, mambo ambayo yanawahusu ni gani. Mumenieleza vizuri na nitajibu yale mambo mumenieleza. Lakini kabla sijaenda hapo, mimi nimewaita hapa leo kwa sababu ya jambo muhimu la kitaifa. Mnajua ya kwamba Nairobi ndio capital city ya Kenya.
Nairobi ndio sura ya Kenya. Nairobi ni muhimu. Mahali wageni wengi wanakuja ili kujua Kenya ni Nairobi. Wakipata sura mbaya ya Nairobi, wataona Kenya yote haifai. Wakipata sura nzuri ya Nairobi, they say first impression is the lasting impression. So, I have invited you here because, number one, Nairobi is our capital city. Nairobi is the face of Kenya. And therefore, Nairobi is important as we seek to create a better profile for our country. Number two, Nairobi is the environmental capital of the world. We have the United Nations Environment Program in Nairobi. And therefore, on matters environment, Nairobi is the global capital. And therefore, it is important for us as a city, as a leadership of this city, to make sure that we present a Nairobi that respects the tenets of matters environment. And because Nairobi is our capital, Nairobi is the capital city of the world on matters environment. And number three, climate change is a reality. It is no longer a myth. It is no longer guesswork. We are living it. And if there is a place that we have seen the disastrous effects of climate change, it is here in Nairobi. We have seen a swing from flood, from drought, where we had food prices skyrocketing to almost 240 per 2 kilogram bag. And then we have seen another swing. That drought not only put pressure on food for human beings, it also decimated our livestock. It also threatened our wildlife. And then shortly thereafter, we had huge floods. Again, that cost us life, destroyed properties, destroyed livelihoods, destroyed public infrastructure, and left us with a huge gap. Nyinyi mnaelewa kwa sababu nyinyi ndio viongozi wa kule vijiji. Hapa Nairobi tulipoteza watu. Hapa Nairobi ilibidi tuwahamishe watu wengi ambao walikuwa hatarini. Familia 1,022 zikaadhirika kwa sababu ya mafuriko hapa Nairobi peke yake. Kenya mzima watu zaidi ya 1,300 wakapata matatizo kwa sababu ya haya mambo ya mazingira, climate change, mafuriko, kiangazi na mambo kama haya. So it is no longer a matter that we as a country can ignore. It is not a matter that we can take lightly. It not only poses grave danger to us as a nation, it actually poses an existential threat to humankind. And therefore, it is a very serious matter. Nimesema niitane na nyinyi ndio tukubaliane vile tutaendesha jambo hili. Na nimefurahi sana mumekuja kwa wingi. Because of the importance, and I have told you why this is that important. Sote hapa tunakubaliana. Capital city ya Kenya, mahali UNEP iko, haiwezi kuwa na Nairobi River vile ilivyo sasa. Jameni tukubaliane. It cannot be like that. Kweli munaona iko maneno hapo kweli ya kujadiliana. Yani UNEP iko hapa.
Hii ndio capital city yetu ya Kenya. Ukiteremuka tu chini hapo, unakuta sewage, unakuta sludge, unakuta takataka, unakuta polythene bags na polythene nini na vitu takataka mingi, unakuta industry wameweka huko effluents. Chafu yenye iko Nairobi hiyo haiwezi kuwa sura ya capital city ya Kenya. Haiwezi kuwa sura ya mahali UNEP iko. Sijui kama tunakubaliana jamani. It cannot continue. It cannot be like this. Let us just be honest to ourselves as Kenyans. We cannot have a city that has the kind of sewage in Nairobi River, the kind of sludge in Nairobi River, the kind of waste in Nairobi River, the kind of industrial waste and solid waste in the river of Nairobi, which is the capital of Kenya. It is our individual and collective responsibility to remedy this situation and to correct this wrong. Ndio nimesema niite hii mkutano kwa sababu ni ya muhimu. Mukisoma katika manifesto yetu, among the things we need to correct is this one. On matters environment. Na mimi naongea hivyo kwa sababu mimi mwenyewe nimesomea mambo ya environment. I did my masters here in the national park and it was about the river. We gazetted when I was minister for agriculture, riparian reserve, mahali watu wasilime mpaka ikafika pale mahali mto inatembea. Sasa tuko na nafasi ya kusahihisha ile makosa imetokea pale nyuma. Tukawa tumeishi mpaka ndani ya mto, tukaweka sewage ndani ya mto, solid waste ikaingia ndani ya mto. Maafa ndio hiyo imetupata, matatizo ndio hiyo imetupata. Now we must correct it. And I'm very happy that we have started the journey to correct matters environment in the city as we do it across Kenya. Sababu hiyo ndio nilichukua nafasi. Nikasema ya kwamba tunaanzisha program kubwa ambayo tunaita Climate Works. Program kubwa ambayo itatusaidia kufanya mambo kadhaa. Ndio nataka muelewe vizuri, what are we trying to do? So that isiwe tu ni mambo ambayo yanatembea hivi hivi. We have a mission, we have a program, we have a plan, and we intend to succeed. Hii program, unajua tulikuwa na kazi mtaani. Na ilikuwa na malengo ya wakati ule kwa sababu ya COVID. Ikakuwa ni vizuri, tutafute nafasi ya wale watu ambao wamekuwa wakifanya kazi, sasa hawaendi kazini, wamebaki nyumbani. How do we support vijana at least kupata mapato? This program has its own objectives. Na nimewaeleza kwanza, why we are calling it Climate Works ni kwa sababu mambo ya mazingira yamekuwa sio mambo tena ya kuchezea mzaha. Matters environment are today matters of life and death. These are matters that poses a very big danger to our nation, but also poses a very big danger globally. Therefore, we must address this subject of environment. So what is the purpose of Climate Works? Nyinyi kama viongozi ndio mupate kueleza kule mashinani. Number one
is to restore our environmental restoration of our environmental ecosystems. Kuna vile Nairobi imekua, ni sisi ndio tumeharibu. Kuna vile Kenya imekua, ni sisi tumechangia kukata miti, kuharibu mazingira, mpaka saa hizi imetuletea matatizo. So, subject number one is to restore Nairobi River, to restore our ecosystem, to restore our community villages, and to restore our country. And that is why tumeweka ile target ya 15 billion ndio to green Nairobi, to green the rest of the country, na tuhakikisha kwamba tunarudisha mazingira yetu mahali pazuri. Jambo la pili ambayo tutafanya katika mpango huu ni kuhakikisha ya kwamba zile barabara kwa vijiji ambazo zimefungana pia tuzitengeneze, so that we have an outcome. Kuna barabara ndogo ndogo kule katika kila kijiji, tutasaidiana sasa na watu, and that is why this program pia iko na wizara ya barabara. That's why we have the roads people in this program. Tuweze kutumia nafasi hii na vijana hawa kumanage barabara ambazo tutatengeneza, hata zile ndogo ndogo tu za ambayo hata pengine gari haiwezi kutumia, lakini barabara ambazo zitaweza kutusaidia kuweka pathways, corridors ya communication katika vijiji zetu. Number three ni kumanage mambo ya solid waste. Na hatutaki ati tuna manage to solid waste. We must create entrepreneurs. Ile takataka ambayo inapatikana hii Nairobi, tunataka tuibadilishe. Iwe, nimeona vijana wengi, wanachukua hiyo takataka, wanaichoma, wanatengeneza bricks, wanatumia barabarani. That is where we must go. We organize the young people. Na mimi nataka nyinyi msikize vizuri. To organize hawa vijana, tuwaweke katika vikundi. Ile takataka inapatikana, tutumie hiyo takataka kutengeneza biashara ya hawa vijana. Na kama serikali, tutawasaidia kuwanunulia ile kama itahitajika facility ya kuturn waste, you know, into blocks, waste, into other materials that we can use for construction and for doing other things. That is the way we want to go with this program. Na ndio sababu, mimi nikiongea na nyinyi hapa saizi, Sakaja, governor wa Nairobi, anaketi chini na wizara ya kawi. Kwa sababu, tumesema ya kwamba, we must now turn Nairobi waste into energy. Ile Dandora, mbaye iko pale, ile mlima ya takataka iko kule Dandora, tunataka kutumia hiyo mlima ya takataka, tutengeneze stima, tuunganishe hii Nairobi, na tusafishe hiyo Dandora. Kwa sababu, hakuna vile takataka inaweza kuchukua ekari 80 katikati ya city. Pale inataka hata tujenge housing, awa watu wa kutoka huko waishi hapo, weka huko affordable ama social housing. So, tayari, we are going to give the companies that are going to turn waste in Nairobi into energy. We are now negotiating with them a power purchase agreement so that we can buy power from the companies that are turning Nairobi's waste into energy. And that meeting is going on as I talk to you. Kwa sababu, we must, this waste that is disturbing us, we want to create an economic activity for young people out of it and create energy at the end of the road out of it. So, kazi yenu na mutapata muongozo as we move ni kuhakikisha kwamba katika kila sehemu tunawaweka vijana pamoja, wale wanaweza, wale watatumia hii takataka
kutengeneza biashara ndio tuweze kuhakikisha kwamba this program is sustainable, kwa sababu ikikusanya takataka na iwekwe pale, hata ikichukuliwa kesho imerundikwa ingine. Lakini kama kuna mtu anajua vile ya kuitumia kutengeneza biashara, sasa huyo mtu itakuwa ni shughuli yake, atakuwa analipia takataka kusema tafadhali mniuzie takataka. We will be in a good place. So takataka itaacha kuwa shida, itaanza sasa kuwa ndio mahali ya kutafutia riziki. That's what we want to do. Number four. Hii Nairobi tunataka kuifanya greening. Kupanda miti. Hiyo riparian reserve yote tupande miti. Hizi vijiji zetu zote, kila chief, kila assistant chief, mzee wa mitaa, make sure your neighborhood tumefanya hiyo greening program. Duale ako na target ya Nairobi. Sindio? Ya kupanda miti Nairobi. Na tutakubaliana na nyinyi, na mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu most chief's offices iko na nurseries ya miti. Tuendelee namna hiyo so that we can support you in making sure that we plant those trees. Number tano, the reason why we are engaged in this program ni kwa sababu wale watu kwanza niliwaeleza, wale watu tuliwaambia wahame kutoka kwa vile zile corridors. Lazima pia wakati tunapanga housing ya Wakenya wengine, lazima hawa pia tuwashughulikie. Na nyinyi mnajua hizi corridor zote mahali mito iko, huku kando ni wananchi wanaishi katika manyumba ambayo sio mazuri. Na hawa ndio mimi nataka tuwapatie decent housing. Nyinyi kama machief na wazee wa mitaa. Unajua pale nyuma watu walikuwa wanasema hizi nyumba zikijengwa wadosi ndio wanakuja wanachukua. Wananchi wanazama. Si ndio? Sasa mimi nataka niwaambie, mnisikie kutoka kwangu. Mambo tumebadilisha. Hii Nairobi na Kenya mzima, mambo ya wananchi kuishi kwa slamu. Mahali hakuna choo, hakuna maji, hakuna stima, barabara hakuna. Na 60% ya watu wa Nairobi wanaishi katika vitongoji ambazo hizo zinaitwa vitongoji duni. It is not right that 60% of our city live in slums. Mnanielewa jameni? Na wacha niwaeleze. Rais wa Singapore alikuja Kenya mwaka uliopita. Wakati Kenya tulipitisha National Housing Corporation Act, Singapore ilipitisha National Housing Corporation Act. Leo, kwa sababu ya uongozi na kwa sababu ya mipango, Singapore 95% ya watu wa Singapore ni homeowners. Watu wako na nyumba. Kenya, 7 million people wanaishi kwa slums. Mnaona tofauti ile iko hii dunia? Na tulianza pamoja. Wale walichukua barabara, wakajipanga. Leo kila mwananchi anaishi kwake. Mahali kuna stima, maji, kila kitu. Hapa kwetu tulianza na kurudi reverse. Sasa wananchi milioni 7 wanaishi kwa slums. That we must get it right. Na ndio mnaona mimi nimekuwa nikihangaika sana kusukuma hii mambo ya housing. Watu wanashangaa huyu mtu anasukuma hii housing kwa nini? Kwa sababu sio kwa sababu mimi natafuta nyumba. Unajua tulisukuma hii kazi na Uhuru ikakuwa ngumu. Uhuru akaniuliza, "Kwani hii nyumba sisi ndio tutakaa? Situwajane na hii kitu." Lakini jameni, as a nation,
It must get to a point where we make the right decision, not necessarily the popular decision. It is the right decision for us to give decent housing to every Kenyan. Ama namna gani watu wa Nairobi? Mimi nimefurahi sana juzi. Nimefurahi sana juzi. Watu wa Mukuru. Nasikia walitembelea ile manyumba yetu tunajenga pale Mukuru. Vijiji tu watu wana vijiji wa Mukuru. Walikuja kwa hizo manyumba wakati wakaangalia wakasema, "Ala, hii ndio nyumba mnasema nitalipa shilingi 1,300 ama 2,500 niishi hapa na ikue nyumba yangu." Wakasema hata na sisi tuko tayari. Hii nyumba ikiwa tayari, mkuje mtujengee hata na sisi. That is the way we need to go. Sio kama tunaelewana. Tukiwa Nairobi saa hizi, tunajenga nyumba ambayo tumepatiana kandarasi 1,050. Saa hizi tumesema katika hii program ya restoration ya Nairobi River, tumeweka kandarasi ya nyumba 1,040 ya kwanza ya social housing kusaidia wale watu walikuwa naishi pale na wale wanaishi karibu na hapo. Na tutahakikisha ya kwamba ile pesa mwananchi analipa ya rent ya saa hii kwa ile nyumba ya matope, ile nyumba haina stima, ile nyumba haina hata mahali ya kupeleka sewage, utalipa hiyo pesa, lakini utaishi sasa kwa nyumba yenye iko na stima, maji na nyumba ambayo itakuwa yako. So hii ndio mpango yetu. So 5 things: restore our environment, create pathways and walkways using the labor that we are going to have. Manage our solid waste and turn it into business. Make sure that we plant and green the city of Nairobi and provide housing for our citizens. Watu wengi hawawezi kuamini saizi kwamba itawezekana. Kwa sababu watu wengi wanatembea ile Biblia inasema, they walk by sight. Wanangoja mpaka waangalie waone, oh, hiko. Lakini kuna watu wanatembea na imani, kama mimi. Tunaelewana? Unajua ukienda saizi pale Mukuru, uende uone zile manyumba zinajenga pale. Juzi nilikuwa hapo Kibra. Yaani watu ambao hawakuamini ya kwamba inawezekana. Wakati nilienda pale kuanzisha, watu walikuwa nafikiri tu ni siasa tunafanya. Lakini leo 14,000 housing units inaendelea hapo Mukuru, mahali watu wengi hawakuwa wanataka kuishi. Lakini I am telling you, watu watafurahia hiyo Mukuru. Na hii slum ya Kenya tutaibadilisha iwe ni estate, mahali wananchi wanaishi. And I am determined to change this country. Because it is the right thing to do. Na mimi nataka usaidizi yenu jameni, tubadilishe hii Kenya. Sijui kama mtanisaidia ama mnasema rafiki. Mtanisaidia? Yes, tubadilishe hii Kenya. Tubadilishe Kenya. It is possible. I want to tell you, it is possible for us to change this country in our lifetime. We can have a different country where we can live in dignity. Na tunaweza kujisukuma tuende mbele. So, nimewaeleza where we want to go. How do we go there? Mimi nataka niwaulize kama viongozi wa vijiji. Kwanza, tumetangaza nafasi ya vijana wakuje wajumuike na Climate Works. Wafanye hii kazi nimesema hapa. Kuna wale watatusaidia kule kwa mito. Kuna wale watatusaidia kupanda miti, kuna wale watatusaidia kutengeneza mabarabara, kuna wale watatusaidia katika program ya social housing, kuna wale watakao tusaidia katika interventions mbalimbali, kupanga ile takataka iwe biashara. Lakini tunataka nyinyi mtusaidie kuhakikisha kwamba hawa vijana ni vijana kutoka zile vijiji.
tusitoe watu kutoka mahali ingine tukaleta pale. We are going to have a program where we are going to make sure that we localize hawa vijana wakue pale. Ndio tusaidie hawa vijana. Tunataka pia mtusaidie, tumesema ya kwamba vijana pia tuwa spread. Wasikuje watu kumi ya familia moja. Nyinyi mtusaidie at least family kuwe represented, family hii, family ile, family ile, family ile. Ndio tuweze kujumuisha wa Kenya wengi. Si mnajua hiyo mpango? Mtashindwa kutambua ni nani wa namna hii, si mtajua? Mnajua sio? Na nyinyi mtapanga vizuri. Mpaka tuwe na utaratibu mzuri, mpaka iende laini. Mimi nawaomba vile vile. Mtusaidie isiingizwe siasa duni ya ukabila. Sijui kama tunaelewana. Isiingizwe siasa ati ni community fulani inataka kufukuzwa, si ni community fulani ndio inapangiwa. Hapana. Kuna mtu hapa ameambiwa ya kwamba aende apangie community yoyote? Eh? Nilipatia instructions hawa Kindiki na huyo Molo. Nikamwambia tufanye hii kazi kwa niaba ya Wakenya wote. Mimi nataka niwaombe kwa unyenyekevu. Because I want us to do this for our great country. I want us to make sure that this becomes a Kenyan project that is aimed at making sure that we transform our country. Mtu kama anataka siasa, aende atafute siasa, atafute sera. Tafuta sera ya kuuza kwa wananchi, wacha ukabila. Hakuna mtu atabadilika hapa. Kenya sisi ni wa Kenya. Na Nairobi ni mji ya wa Kenya wote. This is a cosmopolitan city and we want to live together harmoniously. Nimeona machifu anaongea hapa ni wa kutoka jamii zote. So tuungane namna hiyo, tupangane namna hiyo. Na mimi nawaomba tafadhali. Naomba tena. Tusiweke siasa ya ukabila katika kazi hii. Tumekubaliana jameni. Watoto ni watoto wetu. Nyinyi ndio mnajua wale wanaishi katika vijiji zenu, make sure that all the kids, all the children from your villages wanajumuishwa katika hii mpango, ndio tuweze tuende mbele pamoja. Mimi nataka vile vile mnisaidie jambo la tatu, kuondoa ufisadi kwa hii maneno. Mtu asikuje aseme, okay, unajua mimi, utoe hii, ama ufanye ile, ama ufanye hivi, ndio upate hii, ama ndio upate ile. Please. Naomba wazee, kina mama wa mtaa, elders wetu. Naomba bwana chief, assistant chiefs, munisaidie muwe ni macho yangu. Mukiona mtu anauliza mwingine pesa, please, I will, ikishindikana, tafuta namba yangu nitumie. Because we must deal with this nonsense. Sijui kama tunaelewana jameni. Kwa sababu, Hii ufisadi inatusumbua. Wakenya wakitaka kutafuta kitu kidogo, Mungu tu amesimama hapo, unajua mimi najulikana na fulani, mimi najua fulani, nitakupangia hii, nitakupangia ile, toa kitu. Please, naomba. Na nawaomba pia Wakenya. Na naomba via vijana. Wewe kama unakubali kutoa pesa kwa huduma ya serikali ambayo wewe unajua haupasi kutoa pesa, wewe uko na makosa zaidi ya yule na kuitisha pesa. We must stop this. And mtu akikuuliza pesa, please report them. And we are going to take very firm and decisive action. Jameni nawauliza viongozi. Sijui kama tutasaidiana hapo. Kabisa? Yes, you know. Na ndio sababu hata mimi nimekubali. Nili munajua kuna anyway nitasema hiyo baadaye. So tumekubaliana hapo. Tusikubali tuhakikishe ya kwamba deserving cases wanakuwa katika hii mpango. Tuhakikishe ya kwamba it is spread out as much as is possible to all the villages and all the
families living in the villages. Tusikubali kuingiza mambo ya ukabila. Tusikubali kuingiza mambo ya ufisadi. Then we are going to have a wonderful program. Mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu kwa sababu this is a very important program. Vijana wa kwanza 20,000 wataanza kazi tarehe moja mwezi ujao. Alafu tutapima vile itakavyoenda. Tutakuwa tunaongeza, you know, tukisonga, tunaongeza vijana wengine, tukisonga. Na mpango ikiwa being implemented as we correct some of the challenges that we face. Na tutaanza na Nairobi. Baada ya mwezi mmoja, tutaenda kwa zile cities zingine za Kenya. Mombasa, Kisumu, Nakuru, Eldoret, ndio cities zetu ambazo zimetangazwa rasmi. Baada ya hapo, tutaenda katika all the counties. Tukilenga mambo ya yale yote nimeyasema hapa, mambo ya mazingira, kupanda miti, kutengeneza barabara, kutengeneza housing, kutengeneza biashara ya mambo ya solid waste na kuhamazisha wananchi wetu wote wa Kenya. Sijui kama tumekubaliana namna hiyo. Tutatembea namna hiyo pamoja. Very good. So ndio nimesema nikuje niwaambie mwenyewe, ndio msisikie fununu kutoka wengine. I ask you myself that let us work together as one team. Yeah, as one team. Na muwe mmesikia na masikio yenu kutoka kwangu directly. Sindio? Haijapitia barabara ingine. Kwa sababu mwingine anaweza akatistoto. Akasema hapana, ilisemekana namna hii, ilisemekana namna ile. Tumeelewana jameni? Nyinyi ndio serikali. You are the government. Because you report directly to me. Ndiyo. So, let us assist. Tunajua wanasiasa inafika mahali fulani, anaanza lukumba lukumba kwa sababu mtu ya kutafuta kura. Sindiyo? Ama anafuruta upande hii kwa sababu anatafuta umaarufu. Lakini nyinyi, hakuna umaarufu mnatafuta. Mnatafuta ukweli na mnataka Kenya ibadilike na to succeed. Sawa sawa. Kuna mambo mengine mengi nimekubaliana na serikali ya county. Niliketi chini na hao almost 4 months ago. Wiki ijayo kwa mapenzi ya Mungu, nitaita tena viongozi wa county wa Nairobi. Kwa sababu nataka niketi chini na wao. Kwa sababu kuna mambo nataka tukubaliane. Mambo ya maji hapa Nairobi, tulikuwa na matatizo makubwa, lakini sasa tumekamilisha ile Northern Collector Tunnel. Itaanza, maji itaanza kutirika hapa Nairobi this week. Mimi nataka tukubaliane na viongozi wa Nairobi. Kuna barabara zingine ndogo ndogo hapa Nairobi ambazo bado ni za matope inasumbua wananchi. I want us to identify those ones. There is no way we can have in the capital city tuko na barabara matope all over the place. We must begin the process. You know, kuna vile tulikuwa tumepanga. Kuna sehemu nyingi hapa Nairobi bado kuna giza. Ile street lighting haijafika sehemu zingine. Kuna hapa Nairobi bado tu kuna sehemu nyingi hakuna ile sewer line. So maji taka bado ina, you know, zunguka zunguka na kila mahali. So I'm going to sit down na the leaders wa Nairobi hii. Naita wabunge, niite wale wengine tuketi chini na wao. Tukubaliane vile wao watachangia katika mpango wa kuboresha Nairobi. We identify the critical areas, mahali bado tuko na matatizo ya maji, mahali tuko na matatizo ya sewage, mahali barabara tunataka kurekebisha, mahali tunaweka street lighting, mahali tunapanga vile city itakuwa, because the city of Nairobi is the face of Kenya. And we must get it right in the city, as we get it right all over the country. Sinamna hiyo. So I have developed a program that I am going to work with the county and the entire leadership of Nairobi on making sure that we improve on the image of Nairobi, and I need the support
of all the leaders, especially members of the National Government Administration. Nyinyi ambao mko hapa. Tunaelewana jameni? So mutanisaidia wakati tunauliza maswali hapa pale, mutusaidie katika hiyo mpango. Haya maneno mengine ambayo nitaketi chini na mawizara pamoja na county government na hawa viongozi wengine on what to do with the face of the city. Wakati tutakapokuwa tumekubaliana, nitapasha hiyo habari kupitia kwa Professor Kindiki na Raymond hapo, waweze kuwapasha hiyo habari. Ndio tuweze kutembea safari hiyo tukiwa pamoja, lakini kwa jumla, haya maneno nimewaeleza ndio ya muhimu. Nataka niwahimize mambo matatu. Stay focused on dealing with matters of fighting illegal alcohol, drug abuse, mihadarati na yale mambo yanasumbua wa Kenya kule mashinani. Number two, make sure all our children are in school. Kila kijiji, you as the leaders, umukiona watoto siku ya shule, bado wanazunguka zunguka huko mitaani, ask questions. Let us know what is the problem. And let us facilitate so that all our children are in school. Let us deal with matters of health. Let us deal with matters of keeping Nairobi clean. And let us also assist with making sure that Nairobi is secure. Ninyi ndio mnatupatia habari, tukisaidiana na maofisas wetu wale wengine wote, katika kuhakikisha kwamba wahalifu wanachukuliwa hatua. Nimesikia Mama Elder Wanjiru amesema hapa, Assistant Chief Madam Otio amesema, Bwana Kahindi amesema, Bwana Weru hapo amesema kuhusu mambo yenu. Kwanza mimi nataka niwahakikishie ya kwamba wale elders wa taifa letu la Kenya, sasa tunapanga sera na iko katika ile mutaratara ya public participation iende bunge, bas alafu tupitishe both the elders bill pamoja na elders policy. Mwisho yake mimi nataka niwahakikishia kwamba mutatambulika as members of ngao, na pia mutapata marupurupu kama vile tunawapatia wale community health promoters, pia ndio muweze kutusaidia pale mashinani kushughulika na mambo yale yote ambayo serikali inatusaidia. Nilishasema pale mbeleni, serikali ni serikali. Ile mipango yote ambayo inasaidia wananchi, kama ni mpango wa national government, msupport. Kama ni mpango ya county government, ile inasaidia wananchi, support, so that we, because government, whether it is at the county or at the national level, is the government of Kenya, and as so long as these are plans to support the people of Kenya, please go ahead and support all those programs. So maneno yenu ya kutambulika nimekubali ya kwamba sasa tutaendesha hiyo program, na Professor Kindiki na watu yake wako katika hiyo mpango, so that we can conclude that. Baraza letu la mawaziri litaketi chini hivi karibuni tuhakikishe ya kwamba nyinyi kama ngao officers muko na enforcement capacity. Wale askari wa administration police ambao walikuwa wanasaidia kuhakikisha kwamba wahalifu katika vijiji wanashughulikiwa, itakuja katika baraza la mawaziri. Tumeongea na Inspector General wa police
ili tukubaliane hiyo mpango itakuwa namna gani, kwa sababu ndio itatusaidia kumaliza uhalifu katika vijiji zetu. Kwa sababu askari akiwa mbali huko kwa station ni vigumu sana, by the time anafika hapa mambo yamebadilika. Pesa imetembezwa hapa katikati, ukora imefanyika, watu pengine wamepoteza maisha ama uhalifu imetendeka. So mutatupatia tu nafasi kidogo, kuna cabinet memo nishamwambia Professor Kindiki watengeneze ndio tuweze kupitisha katika baraza la mawaziri, ndio tuweze kufanya facilitation yenu muweze kushughulika na kulinda maisha na mali ya wananchi katika vijiji zetu. Jana nilikuwa pale Embakasi kanisani, na mbunge wa pale akaniambia ya kwamba angependa kuwe na sub county ya constituency ya Embakasi West. Na mimi nimeona hapa wakati tulikuwa tunafanya introduction, tuko na sub counties ngapi? Tuko na sub counties 11 hapa Nairobi. Sasa mimi nataka nitangaze katika hii mkutano ya kwamba kila constituency sasa Nairobi itakuwa sub county. Bwana Professor, you can go and implement. Kwa sababu tunataka kila sub, kila constituency, kwa sababu tuko na constituencies ngapi? 17. Si ndio? Tuko na constituencies 17. Wakati watu wa Embakasi waliambiwa hapa wasimame, ilikuwa ni karibu nusu ya hii mkutano. Kwa sababu Embakasi mzima ni sub county moja karibu. Hebu nione tena watu wa Embakasi, nione wasimame. Watu wa Embakasi. Hiyo mlolongo yote hiyo ndio watu ya Embakasi. Asante sana Ketini. So sasa kwa sababu Embakasi iligawanywa ikawa constituencies tano. Embakasi Central, Embakasi North, Embakasi South, Embakasi West, Embakasi East. Si ndio? So kwa sababu ilikuwa constituency moja pale mbeleni, lakini sasa tukaachwa nyuma katika mambo ya administration. So we're now going to make sure that ili wakati tunatafuta hata ajira ya polisi, ajira ya NYS, ajira ya nini, kwa sababu inategemea every sub county, tupeleke mambo yetu pale, na pia usimamizi uweze kuwa karibu na wananchi, kwa sababu Nairobi hii inabeba wananchi karibu 5 million. So it is important that we have a proper structure. I want you and the leadership in Nairobi, mupange how that is going to be so that I can approve to a sub-county in every constituency in Nairobi for the better management of the city of Nairobi. The management of Nairobi is very important to us as a country. So haya ni baadhi ya mambo ningependa. Nimefurahi sana pia kusikia ya kwamba nyinyi ni wasomi. Na mimi nataka kuambia ya kwamba imefika hata wakati saa hizi tuko na county commissioners wengine ambao walikuwa chiefs. So, wawili. Yes, tuko na wawili county commissioners ambao walikuwa chiefs. So, the sky is the limit for you. Katika program yetu ya kutafuta wale wanasimamia mambo ya administration Kenya, experience counts for us. So mtu akisha kuwa assistant chief ama amesha kuwa chief hapo kwa ACC ni mahali karibu sana, kwa sababu anaelewa maneno, si ndio? Na bora anahitimu amepata degree kama vile wengine, hiyo itakuwa sasa barabara yetu ya kutafuta promotion, kuhakikisha kwamba mtu akishafika hapo amesoma ako na degree, next time tuna advertise ACCs, wao ndio wanakuwa mstari ya mbele
na wawe na track record mzuri, mtu sio kombo kombo. Sindio? So ni vizuri pia usome na uweke nidhamu vizuri. Ndio wakati tunafanya consideration, wewe uwe mstari ya mbele katika hiyo kazi. So my instructions, professor, is that as you look for ACCs, give priority to those members who are chiefs now and who have the requisite qualification to move to the next level. Kuna mambo mengine mengi ambayo siwezi kusema leo kwa sababu sitaki kuchanganya maneno. Leo nilikuwa nataka kulenga hii jambo la muhimu sana. Mimi nataka kufikia tarehe moja, tuwe na vijana wameanza kutupangia mambo ya mazingira ya Nairobi. Kusafisha, and we are going to expand the river. The river, tuko na mpango mzuri ya kuexpand the river, kuhakikisha kwamba hiyo river tutabadilisha vile nchi zingine wamebadilisha, kwamba hiyo river frontage iwe ni mahali ya commerce, mahali ya recreation, na mahali ambayo inaweza kutusaidia. Basi, wacha nimalizie hapo, niseme asanteni sana kwa kuchukua muda wenu kuja kuniona. Na naamini ya kwamba tutafanya another meeting like this 1 year from now. Na siku hiyo, Bwana Duale, I hope the Nairobi River will be clean. Na tupambane kabisa. Unajua sasa, wewe Bwana Duale, nataka upange ili wale watu wote wanaweka takataka kwa rivers, they must pay for it. Wale wanachafua mto na industrial waste, we must deal with them. Na wale wanamwaga sewage. Friday niliita wizara ya maji ambayo inasimamia mambo ya maji taka na watu wa Nairobi wameketi chini. I told them to give me a plan. We cannot entertain sewage in Nairobi River. Na tuko na mpango ya kuhakikisha kwamba hiyo sewage tunatengeneza additional sewer lines to make sure that no waste, no sewage gets to the river. Na nyinyi mtatusaidia katika mambo ya enforcement. Ndio tujue ya kwamba hakuna mtu anamwaga maji takataka katika mji wetu wa Nairobi. Na mimi nataka nitangaze ya kwamba this is the beginning, but in the next 1 month, we are preparing the other cities, and subsequently, we are preparing the other counties. Mwisho, tutakuwa na vijana zaidi ya 1,200 katika program hii, ambayo itatusaidia kurekebisha mambo ya mazingira na kuhakikisha kwamba tunapeleka nchi yetu mbele, tukianza na hapa Nairobi. Asanteni sana na watakia baraka ya Mungu. Thank you very much. Let us all be upstanding as we are now going to finish with the national anthem. And after that, we'll allow His Excellency to exit at his own pleasure. Wa taifa.